Na niliambia wengine machozi ya wajane ambao wamenyimwa basari ndiye amepeleka tuanzo ya mahali tuko. Maana Mwenyezi Mungu huwa anasikiza hiyo machozi sana. Wao wamenyang'anya mama mjane, mzali kufa, amemwachia watoto 10, hana shamba mashemeji walimnyang'anya. Watoto wamepita mtihani. Wewe unazungusha hiyo mama na mambo ya basari. Siku ya basari Principal High School amepewa pesa ya basari. Huyu mama hajapewa basari. Akienda nyumbani usiku anaenda kumlilia Mungu. Ikifika saa 9 akiamuka akipiga magoti akiomba, hamalizi maombi maana anaanza kulia. Hiyo machozi hiyo. Mkiona tunahangaika tuanzoe tunalima mahindi yetu hakuna bei nini? Laana hiyo. Mtu mnyonge amefanyiwa kazi mbaya sana tuanzoe hii. Na watu wengi wanalia machozi, wamenyang'anywa mashamba. Unakosa kulipa SFT kidogo, unakuwa unaona mtu anakuja hapo na title deed. Amechukua shamba yako. Anamwambia kwenda mbali, nataka tafuta wakili tukutane kotini. Unaenda ukilia. Mama ameenda kujifungua pale hospitali, mtoto amekufa kwa sababu daktari hakukuweko. Ama bibi yako amekufa akijifungua mtoto kwa sababu daktari hakukuweko. Wewe unaenda nyumbani ukilia. Machozi ile ambayo iko tuanzoe ni mingi sana. Hiyo machozi lazima tupanguze na tumrekeshe Mwenyezi Mungu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Alafu inji yetu itapona, si ndio? Na sisi tutafanya hiyo maombi tarehe 10 Natembeya kikuwa governor tu, mimi Mkinipigia kura tarehe 9 mwezi wa 8. Tarehe 10 niko kwa ofisi, siwezi ngojea kuapishwa. Hii kitu bwana mimi nimengoja. Tumeanza mara moja maombi, alafu tunaanza kazi, ndio? Ili within 1 year tukue tumeshikana hizo kaunti zingine miaka 10, alafu tuanze kung'ang'ana nao kwenda mbele. Ama namna gani bwana? Si ndio? Biashara. Wanasomesha watoto kuanzia form 1 mpaka university mpaka PhD. Kanya mzima. Kweli tuanzoe hii tuweze kuweka pesa kutosha kusomesha watoto wasome mpaka wamalize masomo yao. Watu wetu hapo ndio tuko sasa. Tunapiga kura ya ukombozi tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi naomba kabisa tujitokeze tutoke kwa wingi. Na hii polling session hapa nyinyi mko na record. Hata agenda wewe mjamaa simpigie yeye. Nataka mtu apate 0, apate 0. Sawa. Ndio? Tuangia sisi kura bwana kuanzia huko juu mpaka chini. Tumelewana? Na sisi tuko kwa azimio. Sisi tuko kwa azimio, coalition ni azimio. Nataka mabadiliko. Na wala ambao watu naambianga watu msikasirike. Hii Kenya tuko makabila mingi. Juzi wakati president alienda kwa matanga ya mama ya Mudavadi huko. Mudavadi alikuwa mtu mzuri sana. President alienda kuzika mama yake. Na ikikuwa kule akasema, sisi wa Kikuyu na Wakalenjin tumekuwa tunaongoza Kenya karibu kwa miaka 60. Huyu akitoka, huyu anaingia, huyu anatoka akiingia. Akauliza swali, kweli hii ni ungwana? Ama tujaribu jamii nyingine pia jaribu kuongoza? What is happening now ni kwamba imefika stage kwamba watoto wa jamii zingine wakizaliwa wanajua kwamba wale ambao watakana kuwa marais ni jamii mbili tu. Ina play na self esteem hata ya watoto. So tumesema kuwa rais kule ni kule juu, hao ni wakubwa. Hata ukikuwa Mnandi, president alikuwa Mnandi, hakuna siku mtasalimiana na yeye. Mimi ni Mbaluya, lakini nimesalimiana na president Uhuru Kenyatta mara mingi kuliko Wakikuyu wengi sana. Ama namna gani? Maana huyo ni national asset. Sasa mbona watu wengine pia wasijaribu? Ili hata Raila akikuwa president atakuwa amefungulia msengweri siku moja, ataanza kuota kwamba atakuwa rais siku moja. We want our children to dream big. Hakuna kitu ya kusema unaposesi kitu kama inakuwa ni kitu personal. Kama ujamani mzee 78 years anataka miaka 5 siapewe tu. Alafu wale wengine bado ni vijana miaka 58, 59, so watakuja watakuwa marais tu. Sio lazima ikuwe sahibu. We can still vote for them mwaka mwingine. Ama namna gani bwana? Sasa ni makosa kweli. Atapata mtu amekasirika, Natembeya kampeni mtu yako. Mimi namjua ile mtu kuliko wewe. Ati Natembeya amekuwa PC, amekuwa kwa ground commissioner, amekuwa DC, ati hawezi kuendesha Transoya. Ati ni ngumu sana kwa hiyo mjamaa. Ngumu aje. Anivesamia kaunti 14 bwana. Hii mambo ni practical. Saa hizi enda angalia watoto wako kena nyumbani. Waangalie watoto wako wanakaa namna gani. Mama anakaa namna gani. Wewe mwenyewe unakaa namna gani. Uko na pesa ngapi kwa bank. Kama neno na kufikia leo, shida na kufikia, utajipanga namna gani. Kama una uwezo wa kujisimamia vizuri, simame namna hii vizuri. Jua umewekwa chini na uongozi. Na unataka uongozi mpya ambao unataka kuongozwa na Natembeya. Ujue utaweka watoto wako kwa mkono ya nani. Hiyo tu, usiende kusikia story mingi, nani ameweka placard, nani ameweka gari kubwa, nani hiyo ni YouTube, those are just optics.
practically, jiulize kwa nyumba yako unakaa namna gani. Kama uko na matatizo, Kura ni hapa. Kabisa. Hapo ulipita kitambo. Tumeelewana watu wangu? Sisi hatuwezi. Hatuwezi kukaa tukiangalia watu wakichukua kasi ya watoto wetu, wakichukua tenda zote za watoto wetu, na sisi tukiwa maskini na tunyamaze. Kama wewe unataka kusikia wewe ni rafiki ya huyo mwizi, wewe toka hapa wewe. You don't have time. Kumaliza wakati hapa hakuna. Sisi wenyewe tunajua kila tunachoongea. Mimi nimekuwa speaker hapa. Hatuwezi kubali wezi ambao wanatuibia, waje hapa tukimpigia makofi. Hata ndugu yake akikunyonga ukufi nusu. Pana kujificha ficha hapa. Sisi tunataka tuchenge kaunti yetu kwa pesa zetu zinazotoka Nairobi. Sisaidie watoto wetu kupata ajira, watu wa Trans Nzoia wakiwa kabila zote. Kabila zote. Hapana urafiki hapa na watu ambao wanaleta makosa. Sisi siku ya leo tunataka tupatie George Natembeya kura zote hapa Trans Nzoia. Na tukatae maneno ya watu kupokezana vichiti kwa muda mrefu. Na sisi kama chama cha TAP lazima tukue na nafasi ya kumkosoa mtu anapopoteza pesa umma.